yuko. Nashukuru Mungu sababu jana nilikimbizwa kama paka na panya town, lakini nimerudi. Polisi tunawashukuru sababu mmekuwa mkilala miaka mingi na mmekumbuka kazi yenu. In fact chenye inanisangaza huko juu bado bandi hata jana waliua watu. Na hapa Nairobi mnazuia Raila Amolo kuingia State House. Munatumia pesa yetu vibaya. Hiyo pesa yenye mnangangana nayo kuchemsha tiaga kutengeneza nayo hiyo maji. Hiyo maji mungepeleka huko Moyale ama mfanye nayo agriculture. Ingewasaidia. Sasa kama ndio tumeanza na mumerusha tiaga mpaka tiaga imeisha kwa store. Mnasema ni 2 trillion. Na mnasema Kenya ina pesa. Ya pili tunasema next Monday tutakimbiana na nyinyi kimbikimbi. Hapa na pale itakuwa kipindi ya swara na dogi. Tunafurahia venye tunapita chochoro chua, tukitokelezea chua, ukitokelezea mpaka mimi karibu nikuwe kilema sababu polisi wanatupeleka pelepele. Tunaenda kuenda. Unajua polisi wanafanya kazi mzuri sababu the more wanatukimbiza the more hiyo kitu inakuwa interesting. Sisi tumesema tumesonga imefika kona nyingine hapo town hapo wengine. KICC. Wakati tumefika KICC polisi wakachokoza raia. Raia walikuwa na amani sana. Raia wote walikuwa na amani sana. Polisi ndio walichokoza raia. Polisi tunawashutumu kwa hiyo kitendo. Munatumiwa vibaya. Wakati wataua raia wote waishe. Nyinyi ndio mtakuwa swara yenye mtakuwa mkiwindwa. Tafadhali. Hii nini yenye inafanyika hapa ni kutetea mpaka nyinyi. Ama polisi nyinyi ni wa Uganda, nyinyi sio wa Kenya. Na kama nyinyi ni wa Kenya, tutokeni nje tujitetee sababu wakati uchumi iko juu, serikali haikupei chakula inakukata kodi. Wakati uchumi iko juu, watoto wenu ndio wanashinda njaa. Wewe hapa unakula mzuri sababu unakula hongo. Kumbuka mama yako nyumbani wewe askari. Wakati unapiga mtu, wakati ulikuwa unasoma zingine ulikuwa unaenda na longi yenye iko na simu mbili kwa matako nyuma. Umesahau hiyo? Longi iko na? Ina simu mbili kama ya nyonde. Umesahau hiyo? Umesahau shida ile ya nyuma unafikiria umefika. Bwana iko Mungu bwana. Ni simu ama shimo? Iko Mungu bwana. Ujue iko Mungu binguni mwenye yule tabia yenye unafanyia watu hapa. Fanya kitu yenye hata wewe sahi ukiwa raia. Ukifanya unasikia mzuri. Umeturusia tiagas. Mimi tiagas imeniwasa mpaka hata sahi nikikojoa na kojoa tiagas. Nimefika kwa nyuma nikitoa longi nikisukta kila mtu anakohoa tiagas. Sababu tiagas imeingia kwa tumbo. Nikifunua gini hapa inaitwa aje mapaja. Nikifunua yuotha. Hivi tiagas. Tunaambia serikali ya Kenya tafadhali. Kama mnaona hiyo ndio njia wewe Ruto na wewe Gacheta tafuteni njia muafaka ya kuleta amani Kenya. Amani si ya kupiga kifua na mnaogopa Mungu. Kwani ni Mungu mgani anapenda vita? Mungu sio wa vita. Wacheni kupiga kifua. Angusa economy yanguke chini pungulu. Gharama ya maisha yanguke chini tangala. Alafu maisha ikuwe ya kawaida. Uone kama sisi raia tutafanya maandamano. Na ya tatu, muache uizi. Mwambie tu Raila Amolo Odinga yenyewe tulikuibia, lakini sasa wewe kuwa president, wacha mimi nirudi nikalime chunge kuku. Uone kama tutakupiga. Hatutakupiga. Wakenya kwani sisi ni wajenga? Sio wajenga. So hayo machache na shukuru na ya mwisho. Maandamano ya jana ilikuwa very successful sababu tumeona wametoa resources. Tiagasi walikuwa wanarusha tiagasi na iko maji nyingine inakuwa na chumbi kidogo, pilii kidogo. Hiyo maji ilikuwa tamu sana. Round nyingine mtumie hiyo sana. Na mulileta mpaka tiagasi yenye expire. Imeandikwa hii tiagasi na expire 2017 May. Mnatupiga nayo. Tafadhali hiyo ime expire tutaki. Tunataka yenye iko mpya. Hata kama mnaweza kunipea contract ya kutengeneza, naweza siega apilo, niongeze na chumbi na kadhalika. Tiagas siwe tiagas. Maandamano bila tiagas sio tiagas. Asanteni sana.